Habari, naitwa Dr. Mahaba. Leo nimekusogezea sababu ya uboo kulinda. Naam, baadhi ya wanaume wengi wameniuliza hili swali, hivyo imenibidi kulijibu kwa ufasaha kabisa. Hii ni kutokana waziwazi kuwa wanaume wengi walikuwa hawafahamu ni sababu gani ambayo inapelekea uboo kulinda. Na wengine wamejikuta wakiniuliza waziwazi kwa kusema kuwa mbona uboo unasimama kila muda. Sasa hapa kuna majibu yote ya maswali yenu, hivyo jisome sababu zote hizi hapa ambazo nitaziorodhesha, na pia nisikize kwa makini jinsi ambavyo nitakuwa naelezea ni sababu gani ambayo inapelekea uboo kulinda. Wengine uboo unakuwa unadinda kila muda au kila wakati. Zipo sababu ambazo inapelekea sababu ya uboo kulinda. Kwa hiyo ni vema zaidi kufahamu hizi sababu ili uboo unapodinda uweze kujua ni sababu gani ambayo imepelekea uboo wako kulinda. Sababu ya kwanza, kuona maungo ya mwanamke. Je, unajua waziwazi kuwa ukiona maungo ya mwanamke ni ishara mojawapo au ni sababu ya uboo kulinda? Naam, basi tambua hivyo kuwa mwanaume yeyote lijali lazima akiona paja la karibu na kuuma ni lazima tu kutokana na kutamani kufanya naye mapenzi. Hii ni mojawapo ya sababu ya uboo kulinda. Fahamu kabisa kuwa mwanamke au mwanaume unapoona maungo ya mwanamke, haijalishi ni sehemu gani, lakini sehemu ambazo zimejificha, basi itakuwa rahisi uboo wako kulinda. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea uboo kulinda baada ya kuona maungo ya mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa mwanamke katika sehemu zake ambazo za asili ukiziona tu lazima uboo kulinda. Pia namba mbili, kumvua mwanamke kimawazo. Hii ni sababu mojawapo pia inayopelekea uboo kulinda kutokana na kuanza kumvua mwanamke na kuona kuma yake pamoja na sehemu za mwanamke ambazo ni matiti, mashavu ya kuma, kitovu na kadhalika. Hali hiyo ni kumvua mwanamke kimawazo, lazima uboo ulinde tu. Kwa hiyo kuna ile hali baada ya kumwona mwanamke unaweza kuchukulia kama umemvua kwa mawazo, na unapokuwa unamvua kwa mawazo ni kwamba hisia zinakupanda zaidi na inapelekea hata uboo kulinda. Kwa hiyo ni sababu mojawapo ambayo inapelekea uboo kulinda kwa mwanaume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa hiyo ni sababu mojawapo pia. Pia sababu ya tatu, kuongea maneno ya kimahaba. Kila mwenye nyege lazima apagawe kutokana na sauti za kimahaba. Hivyo ukiwa unaongea na demu wako, hata kama sio demu wako ila anazungumza sauti ya kimahaba, huku akiema kana kwamba uboo umeingia kumani, basi mwanaume lazima suruali itatumuka kana kwamba ni gunia la kusagia mahindi. Kutokana hii ni kwa sababu ya uboo kulinda. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa sababu pia mojawapo pia ambayo inasababisha uboo kulinda ni sauti za kimahaba. Mwanamke akiwa anaongea sauti ya kimahaba inaweza kupelekea uboo wako kulinda kwa sababu unakuwa unafikiria mawazo kana kwamba umeingiza uboo katika kuma yake. Pia sababu nyingine, kugusana kimwili na mwanamke. Naam, najua umekumbuka ya kuwa ulishawahi kujilindisha kutokana na kugusana mwili wa mwanamke, ila sababu hii mara nyingi huwa inatokea pale mwanaume anapokuwa na hisia za kumpenda huyo mwanamke ama kumtamani. Hivyo katika hali ya kugusana mwili tu lazima mwanaume adindishe uboo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa mwanaume anadindisha uboo pale mwanamke anayekuwa anampenda. Kwa hiyo akiwa anagusana tu lazima mwili usisimke zaidi na itapelekea uboo kulinda. Kwa hiyo ni sababu mojawapo pia ambayo inapelekea uboo kulinda. Fuata hatua hizi kujisajili katika chaneli yetu. Bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele. Weka maoni ama comment ya kile ulichojifunza kwenye video hii. Kama unahitaji video za stori za mapenzi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kubwa tu kwa namba ya WhatsApp 0713728736. Utalipia shilingi 2000 tu. Karibu. Kwa hiyo nimeweza kusogezea kuwa ni sababu gani ambazo zinapelekea uboo kulinda, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wengi walikuwa wafahamu kuwa sababu gani ambayo inapelekea uboo kulinda kila wakati. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyozisoma hizo sababu unakunisikiliza, basi fahamu kabisa hizo ni sababu ambazo zinapelekea uboo kulinda. Asante.